Mama Nani, kuja. Mi unajua, I deal with time. Nakuja, ni nini? Nakuja. Unajua saizi tuko quarantine, maduka zitafugwa. Na nini, pesa niko na pesa kumwaga. Unajua, nilitumia ka pesa kutoka uko States. Nakuaga na ka Fred, ka rafiki. Boyfriend. Asu, unajua. Ni boyfriend. Awe, sikiza. Sasa nikatumia ka nini? Ka 20 million. Ka allowance tu ka wiki. So, nilikuwa nimeamua niende nini? Niende soko. Nini? Soko. Wede soko, but wede soko mall. Ile kubwa supermarket. Oh. Sasa si nikanunuliwa nini? Nikatumia hiyo 2 million. Sasa nimeamua ninunulie watoto wangu baiskeli na hizo masamosa, masausage. So, sasa mimi nakwambia I deal with time. Ushike hizi zako. Sasa hiyo soko na wewe tununue pamoja. Sawa basi. Unajua pesa zikikaa sana hapa kwa mfuko zinaanza kunuka. Yeah, ni ukweli. Zitaanza kunuka. Bana kaishe pesa kwa mfuko. Hakuna haja. Hakuna haja kukarisha pesa kwa mfuko. Ukipata pesa, weka hapa, kaa siku moja, siku mbili, tumia moka kwa siku moja. Hata hiyo inaweza kuwa kesi kubwa sana. Kuweka pesa kwa mfuko bila kutumia. Hapana.